moto ni kazi ya Bwana moto umewaka. Who are you? Who are you? Nini unataka mama? Unajua. Eh? Tuko wengi. Muko wangapi? Muko na shida gani na mikono yake? Ulisema watu wafunge. Eh? Wewe. Eh. Bwana ulimwambia afunge. Eh. Huyo ni tajiri. Eh. Tajiri. Eh. Alikuwa anakuletea. Ukuwa unataka afunge? Hapana. Eh. Sasa. Eh. Kwani unashindwa kuongea? Ni moto. Ongea. Ni moto. Eh. Ako na pesa aliambiwa na babake. Akulete pesa Friday. Tukamfunga. Tukamfunga akangefunguliwa. Akanikata chiri kanafanya biashara kimataifa. Tukafunga hiyo pesa kalikuwa kameambiwa kalete 20,000. Tukasema. Nani alete? Leo tumemjaribu kwa nyumba. Hii si chachi yake. Kwake ni kule. Kwake ni wapi? Kwa Harrison. Akasema mimi nafuata Teresia na nyumba yangu. Akasema akuji na watoto. Amekuja peke yake hivyo. Hatumuachi. Amumuachi? Nyinyi ni nani? Tuko wengi. Sawa, mtamwachilia. Mko na nani na nani? Hii mikono. Hii chuma. Tumemweka chuma. Si leo mnafugua? Yes. Hiyo chuma yako unatoa? Unatoa hiyo chuma? Wewe, wacha nipigane na wewe sasa. Unapigana na nani? Wewe. Mimi ni nani? Unapigana na yeye. Unapigana na mimi ama na Yesu? Pigani na Yesu? Unapigana na nani? Hii miguu yake iko na nani hapa? Mimi, ama divina. Kana jifanya kwa kanaomba. Nani yeye anaomba? Anaomba na nani? Yani amemwambia aombe. Yani amemwambia aombe. Hiyo ndio yake namaliza. Yote utamaliza? Wacha niite wachawi. Uko na wachawi? Unawaita wapi? Kuzimu. Unawaita kutoka kuzimu? Wakuja wafanye nini? Unajua huyo kimfungulia tena bali. Hiyo pesa yako nayo. Tumeikanyangia atoi. Nani amesema atoi? Alikuwa anataka kutoa wakati yule kulikuwa hapa na ibanda ati 50,000 watu wa 20 kaliinua mkono kwa kitada. Ati baba, hii pesa. Unamwachilia ama umwachi? Nataka kusikia ukisema yes or no. Hizo katinzi kwa kwa nyumba. Ni zetu. Mtoto wake alimwambia ati mam, kwa ile katin kuna mtu ananiongelesha. Kakata wa moja. Bado ngapi? Mbili. Sawa. Nyinyi mnaitwa nani? Nyinyi mnaitwa nani? Acha tutapika destiny hapa. Umetapika kila kitu. Umetamuka umetapika maisha yake. Sawa, fungua maisha yake sasa. Toa mikono yake, ilete pesa. Ifanye mafanikio. Ebu ita wote mkono wao. Mkono nani na nani? Tuko wengi. Nani na nani? Sikaligua kamekuja hapa. Elimu unajifanya ujuangu wangu. Ati? Unajifanya. Mimi najifanya. Unajifanya. Uyu unajua, uyu ni partner wako mkubwa. Kwani ujui watu wako? Na sasa ni nini unataka na yeye, wewe? Si nimfungie pesa aache kukuja. Partner wangu hutaki anipe pesa. Si yeye ni wangu. Na kwa nini umemkamata? Mtu wako na pesa. Kamekuja hapa. Umeachilia vitu zake? Ebu ita wote mkono wao. Umesema mko gapi? Najua. Tulikuwa tunataka wachane na bwanake. Bwanake sasa tumemwingia ile spirit ya kukosa kumuongelesha na tumechukua pesa zake asimsaidie.
akikosa kumsaidia huyu aende tu mwanaume mwenye atoi kwa nyumba ni wa nini aende mwanaume yule atoi kwa nyumba ni wa nini mumesikia maneno imeendelea aende hiyo ndoa yake haiwezi isha si umesema yeye ni mtoto wako Nira imevunjika. Yes. Uchawi umeharibika. Yes. Laana zote zimekatika. Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Funga vitu yako sasa umwache. Yes. Leave now. Yes. Msimamishe sasa afugue mali yake. Akinipiga amesema anataka kupigana. Nimebakisha matano bado tuonane. Watano. Bado. Sawa, fugua, fugua, fugua sasa hivi. Fugua hao watano. Usipoteze muda. Madhabahu yako nimeikamata. Madhabahu yako nimeikamata. Ninaivunja. Katika jina la Yesu. Leave her now. Mwachilie sasa. Achilia maisha yake. Achilia hatima yake. Katika jina la Yesu. Unajua siwezi kuangalia wewe. Kwa nini? Huwezi niangalia. Hebu ambie huyo mwenye mnakuanga na yeye. Anaitwa nani huyo? Huyu mwenye tuko naye anaitwa nani? Sasa anashindanga akikufuata wa nini? Ananifuataga. Si mwambie ararange kwake. Kwake. Kwake ni wapi? Ati anamwambia mtoto wangu, leo usiende CFF. Leo kuna ukombozi kwako huko kwa walimu. Nimeingia mpaka huko kwa kali huko kaheole. Kamehangaisho kakikuja kwa barabara. Hakaongei kanasema Yesu sababu yako. Siongei, sitabishana. Lakini najua utanifikisha kwa walimu. Hey. Hey. Kalikuwa kanaongea hivyo. Hey, kameongeleshwa na makanga vibaya. Kameongeleshwa na makanga vibaya. Akawezi ongea sababu ya huyu sijui mnasema yes. Si amuite Belizebabu. Oh, tumuite nani? Nashinda. Tuite Yesu Belizebubu. Yeye sio Belizebubu, yeye ni mwokozi wetu. Sawa. Ni sawa. Umesarenda? Yes. Mumetoka watano, watano wako wapi? Waite wote. Moja tu. Haya, wewe ni nani unaongea? Mama. Yeah. Unaitwa nani wewe? Ongea. Ni mikono tu jabariki. Ni mikono. Yeah. Sawa. Umeachilia mikono. Yeah. Baba katika jina la Yesu. Yes. Ninavunja laana za mikono. Yes. Ninatangaza huyu binti atatengeneza mamilioni. Yes. Atamiliki utajiri. Yes. Mali itatukua kwa mikono yake. Yes. Laana za mikono. Yes. Vunjika. Yes. Vunjika. Yes. Katika jina la Yesu. Yeah. Amen. Pigia Bwana makofi. Bwana asifiwe. Bona ulikuwa umenipiga, unanipiga? Sijapigana. Umenipiga. Ulikuwa umenikunjia magumi hivi ukaniambia wacha tuonane na wewe. Umetoka wapi? Umoja. Umetoka Umoja. Ukazungushwa sana na gari. Ni nini makanga mlifanyana? Unajua ni kama kulikuwa na kitu kwa nyumba. Nilikuwa nisikuje church. Sasa kitu kingine ikanishtua nikasema wacha niende church. Watoto nao wananiambia mamza hatujafanya mock sijui nini nikaambia fanyeni tutaenda next Sunday. Sasa nikasema acha nikuje tu. Ukasema ukuje. Makanga naye mlikosania wapi? Alikuwa ananiambia ati ni gari ni so. Sijui kutoka wapi. Nikamuliza ni so. Akaniambia kwani unajifanya aje ujui venye zinalipa. Sasa nikampatia so na nikasema sitaongea. Ni mapepo ilikuwa imemuingia ndio ikufanye usikuje. Lakini kwa neema ya Mungu umefika. Ulikuwa ukuje Friday? Kuna nilikaa kwa nyumba hivi, nikaingia kwa rumu yangu, nikaomba, nikavunja madhabahu yote nikavunja. Alafu nikasikia sauti imeniambia, najua uko na pesa. Ingia kwa akaunti yako utoe 20,000 upelekee aposto. Mimi nimejaribu kutoka kwa nyumba, nikashindwa. Imesema kabisa. Uko na 20,000 ulikuwa ulete, hujaleta, walikufunga, alafu kuna kate ni tatu, umetoa moja, mbili hujatoa, enda utoe na uchome. Zote ziko na, mapepo iko na imenani, mtoto walikuambia ukatoa moja, unafaa kutoa hizo zingine mbili. Aliniambia ati mam, nikiangalia pale, naona watu wananipoint hivi. Sasa hiyo ya bedroom yangu, nikatoa. Sasa nimebakisha table room na bedroom ingine. Sasa utoe zote. Ukifika kwa nyumba kitu kwa kwanza utoe. Zote katika jina la Yesu niletee hiyo maji. Baba katika jina la Yesu ninatakasa haya maji.
atakapo mwaga hii maji kwa nyumba, nira zote zikavunjike, uchawi wote ukaharibike, laana zote zikavunjike katika jina la Yesu. Ninatakasa hii nyumba katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndoto zao zitakuwa za mbinguni na zitakuwa za Mungu, kuigiriwa na mapepo sasa kufika mwisho. In Jesus name.